Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani bwana Mwishee Mlao amesema kwamba watu wanalalamikia kuhusu kura za maoni na yao tazingatiwa, na amewataka watulivu wakati swala hilo linashughulikiwa na chama. Ameyasema hayo kufuatia kuandamana kwa wananchi kutoka wilaya ya Mkuranga kufika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani ili kuelezea dukuduku zao. Kwa Uchaguzi sisi ndio tuliochagua, tumechagua tumeridhika naye mwenyekiti wetu. Ndio. Sasa leo hao hawanitaki, wanatufanyaje? Wamemkata. Wamemkata, wanatufanyaje? Ndio wanatuongopea ili kusema wenyewe chagueni wanatuongopea. Sasa. Kumbe wana wengine. Kumbe na watu wao. Eh, kumbe wana watu wao, kwani wasituambie? Kusema tuna watu wetu. Ndio. Eh. Ah kweli mimi kama huyo unamchumbua kwenye uchaguzi anachagua alafu wewe tukashinda unamkata sio kitu kizuri kama sio haki sio watu eh tusipige kula unapiga afadhali na chama pinzani atungue uteuzure kwa sababu yeye anaingilia maamuzi ya chama ya wilaya. Yeye waziri Ulega na mkuu wa wilaya ndio amekata jina la mwenyekiti majuto kwa sababu zao. Mnaelewa? Tunamuomba katibu mkuu aongee na mheshimiwa rais Mama Samia. Ako maamuzi gani kwa chuki zao? Tunaomba jina la nani Mbalami, Said Mbalami majuto lirudi. Sisi ndio tunamtambua yeye ni mwenyekiti wetu. Kwa majina naitwa Ramadhani Ali Katundu, nimetokea Kazole wilaya ya Mkuranga. Tumekuja hapa mkoani Kibaha kwa ajili ya kupinga maamuzi ya wilaya kwa kumuondoa mwenyekiti ambaye sisi tulikuwa tumemchagua Ibrahim Juma Jongo na kumtuwekea mtu ambaye sisi hatukuwa na haja naye. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kukutana na uongozi wa mkoa kwa ajili ya lalamiko letu hilo. Mwenyekiti wetu amemuondoa, na sababu ya kumuondoa mwenyekiti wetu hatujajua mpaka hivi leo. Huyo ndio kwa mwenyekiti aliongoza toka huyo ndio mwenyekiti alikuwa anahudumu mwanzo. Okay. Na sasa hivi anaongoza kwa kura 352. Ya 52 na yule mpinzani ambaye amemtoa wao ana kura 220. Kitu ambacho tumetuuma sana, na ndio tumejumuika watu wengi kadhaa zaidi ya 200 tumekuja hapa mkoani kwa ajili ya kulalamikia na mkoa huo. Unawaambiaje viongozi wa chama na serikali kuhusiana na swala hilo lilitokea? Kwa sababu kweli kwa chama wilaya akutafanya vizuri. Kwa sababu kama wiki mbili tatu nyuma, kama miezi mbili mitatu nyuma iliyopita alikuja katibu wilaya na kuja kutuhakikishia kwamba atakayechaguliwa ndiyo atakayekuwa kiongozi wenu. Tumefanya hivyo na tumemchagua kiongozi ambaye tumempenda, lakini cha ajabu kiongozi wetu tuliompenda jina lake alikuwa. Sawa sawa. Kwa hiyo mnachotaka akienu? Tunachotaka si yake yetu, kiongozi wetu Juma Ibrahim Jongo arudi. Kijiji cha wapi? Kijiji cha Kazole, kata ya Vikindu, wilaya ya Mkuranga. Okay. Hivyo ni vilio vya wapiga kura kupitia Chama cha Mapinduzi Mkuranga wakilalamika kupangwa kwa majina ya watu yaliyorudishwa na kuiomba kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kuangalia upya mchakato huo. Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Beni Komba.